the UDA. And I want to say to my supporters, hawakubi disappoint, watupigiwa kura kwa wingi sana, and it was an election that was free, fair, verifiable, and very transparent. Kwa sababu kiangalia, hakuna popote pale palikoko na any incidences that would warrant for any of the faults ama chochote ambayo itawekwa kule pale ndani. Ningependa kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni tunakurudishia shukrani sana kwa ushindi.